Nataka niulize serikali kuu. We are not in competition. Hatuko katika mapishano. Hao wananchi ni mimi mlinda wao. Na kazi ya administration mimi itakuwa rahisi sana mtakaposhirikiana na hao vijana kwa kazi zote ya security na usalama. Na wananchi wote ambao walinipigia kura 1270 ya maiguns kwa sababu walinipigia kura. Wacha tukubaliane. Mheshimiwa Ruto alishinda kura. Ama kama watu kubaliana na yeye, yeye ndio rais. Yeye ndio rais. Atataka kwamba hawa watu wakuwe na amani ndiposa tujenge nchi. Lakini hivi vinangarika ambavyo mnazunguka hapa, tunaandika katika mitandao ambapo rais yuko kwamba tumeenda kisii leo, tumezunguka makanisa mawili matatu, watu wanaelezea stori ambazo watu ambao wako karibu kufa. Wewe wacha niwaambie hawa wangia kama wewe ni mabibi, wacha bibi yako kuona. Mimi najua bibi yuko na anajulikana. Bibi yako hawezi kuwa ndio subject of discussion in a forum where even the president is in, where all of the members are in, where senators are in. Shame on you. Commander, my name is the assistant of the national government. We want to